kuna la wakabu ya zuba, mtume da yambie masabukana ijaaluga firuku. Na mrenge aya hiyo, mdoja ni yuhu rukuni, bamgu harambi ya rido hamba, subhana rabbi ya la'azim. Haizo fasabih, bismi rabbi ka la'azim, ranzusi kuwa, hurukuni si hamba, subhana rabbi ya la'azim. Ikata njezao bihamdihi, wanazio namba kabati problemu, sha, ya vumbulo, di subhana rabbi ya la'azim. Wakati mnyezi mga zubisa, sabih isma rabbi ka la'ala, mnyezi mga mba, ijaaluga fi sujud, na mrenge hiyo, mdoja ni yuhu sijidani, yundu wakati wanu wakahandi suju hamba, subhana rabbi ya la'ala, hosijidani dawe sabihi ya zuba. Aizo ya wadasarelewa sunti pia na rambi subhana rabbi al-azim ili ni mnikeni ze sekre za idha wakanti haukaze minuiti zba kinchashi nsi na dakika zinji ngamina 5 a 7 minuiti wafu arifanya ino data basi mwambo tukambi yazo ngasina 5 a 7 minuiti basi lewe kuna kahendata lera wanusu lewe nsi wa lera wanusu Zabarindi, nsiwa inordeta etmi. Le wanga miharumwa idha wakati. Ya woyu ata inoredime kena waswili. Bofu, ye bahati nde kari waswili lera na dakika kumenanzana. Abo yambwa bahati. Bofu, dejanga sina inordeta sarongowa, ya woyu bahati nde kata nje za 10 minuiti au 15 minuiti ya basi. Rizi, zabarindi, amwanzo idha wakati iba kinronronroho rohoni, jero na nemaudu. Harima yebne temu ya jana ila ratu itimizi. Kutubo fuku jatimizi. Nya mwishelewe ya jana njatimizi. Ngarjodo itimizi na ulushale unga su harima idha wakati. Watukufu na rinjio harima ze baraka za idha wakati ilwakia. Rinjio harima ze sekre za idha wakati ilwakia. Atashe vosentiri harima ze set a diminuiti niloni zo. Ntina dakika zinji itoti set a dis minuiti. 5 a 7 minuiti basi. Nimero eo harima ze faida za idha wakati ilwakia. Na mdo noteranze kanganyi tayari na mtie sentiri. Ya tuwa ya tie sentiri utina na veze ya mbiye emwa na nyavo ya mazime sentiri. Ya ulo na mna sentiri mtiti na wone son frere au son père au son mari au sa femme au son frere au son ami ya mazime ya sentiri. Ya itie nrononro eke sentiri ya honge husasa nyavo yi devise mna hindu iliwe mviye utijotabi ya bangar jusawo. Uhari mwaze sekreza idha wakani. Neke sentiri ya ho ileje ya ngion kunku unku. Kairi wone mwananyo kwa wazime ntinti ilike normal. Attache vos ceintures, ceinture normale. C'est pas ceinture qui yitoshinda wajikanti ya mwanyi voli boyingi ya idha wakati lwaka. Watukufu idha wakati lwaka. Sekre numero 1. Satanisa. Sekre numero 1 idha wakati. Sohaba wa mtume wambwa Abdullah ibn Masoud. Hundi. Sohaba wa mtume. Sekre numero 1 idha wakati. Ishiya. Sekre numero 1 ya idha wakati. Ye uzambo sohaba wa mtume wabwa Abdullah ibn Masoud. Wakatema uti ijao. Hasaha la langufu. Umri yaka usome kuru. Nyonzi pianga mjua. Nido mwishi ya Abdullah ibn Masoud. Besani mbila we mwishi ya mjua mjua tapia. Kabufu mido mwishi. Yaka usoma Qur'ani nro. Sohaba mtukufu yaka usoma Qur'ani nro. Yasufi wa nronon. Wakati mwishari mwekiswa baduru. Sikile na mvumbua. Abdullah ibn Masoud. Nronon. Basi sohaba wu wakati yaka hufa. Ye mauti mjilia. Ima sohaba waja, akahufa wakati wa Uthmani ibn Affan. Wakamtume hafu, Bubakari hafu, Umari hafu, Uthmani, haja harenge plus, ndi dhamana. Basi hindi wakati Uthmani, ya henda ngondo ya laulie sohaba, mtukufu asifari kidunia, asifa. Basi ya mfahume, Uthmani ibn Affan, wende hili. Amir, mwenini wakati huo, Umari hafu, Bubakari, apwe ulo prezida wende sozenzi, izuza kisa, Uthmani. Hadunga ndo wanrupie ni masohaba ngondo wa mrande homage, wende wa mwone, wa muzi sehaina mbendoyanza, wa renge dhamana. Dasiwa waswile, Uthmani ibn Affan hamba, ya Abdullah ibn Masoud. Maladhi itakafu. Yenga uwe mhara na nrongo indraba satawe mautiji, yenga uwe mhara nende. Manrongo. Hamba akafu kasrata dhunubi. Hamba minga mi mhara nema dhambia hanguwe kanga ubanganga umenji. Subhanallah. Gomara ne madambi wemru tsufanya abanga bimhara ne madambi me abengo wanzo ndongo kinti mimma tarju amba arju rahmata rabbi amba izuna nzao de zirahma za mwenyezi Mungu basi demba ndongo ninzo bana baminga bimhara ne madambi shanga mwanzo zirahma za Mungu basi demba ndongo nitsa Uthmani bila fana amba ya abd ya abd al-masud ngawe na wana wenji uzawa na deja wati musinki aseti ho ngawe na wana wenji turwa kati senki sisi seti wit ngawe na wana Na wewe kutina mbali ndo dahoni. Kuja wahanti za arudhi, kuja wahanti za nyumba,
kuja wahanti za ekonomi, kutsina mapesa ya wahanti za walazi wonga, watutu wongo ya watutu wanawashe, wajokanza walolo ingwa joka ulolo andabe mba nyumba, kuja washe hata mba nyumba mamdole masundi, halafumini amiri ilmu'mini na Uthmani, tika hoja nje wambi mbenruanza ili ni hunikaba harawe Jaffa, uhentize uwana ekonomiyo mimi ndi amiri ilmu'minina Uthmani bin Affan. Gonju, Uthmani bin Affan. Sohaba mtukufu. Ya tawazima lizahe ya saidiye dini. Ngozi juu. Haba tija iliwa mbembe mruwanzao. Nihunike uhenti zowana walekeze maisha hao. Tonambia monta. Emilio. Demilio. Turami. Tonambia ejo utosho wana hao. Nambia mba hinri ejo utosha wana hao iwalele. Wawahenyumba. Wabuwe mbaduka, walekeze maesha, wanashe waje walolo. Wawona babaha, wanaume, wawona mbahazi, waje wahunde mahari walolo, na biyera linga, ni huni kuhentizo wana rawe Jaffa. Mide mwanzani wa Uthman bin Affan, wande masuhaba wananyuhu, ngarjoo utukufu wa hukawe suhaba mtukufu. Yeri huni kera linga, ya hindi, uhentizo wana, wanango wanga. Fakala Uthman Abdullah bin Masud. Abdullah bin Masud, hamba, la, ana taraktu lahum, kanz amba eya humambia no kanja wa hansi za ekonomi wote wa hansi za ekonomi e mapesa yote wa hansi za mapesa enga unda kubu Uthmani mna nyumba mtiti wa ineze tabuzi amba wote wa hansi za ekonomi ya mapesa wa hansi za na zahabu na mapesa na nyumba na fijo na maisha mema wa huko atina bezu ya mapesa unike wa usati wa hansi za wa hansi za ndi Abdallah hamba taraktu lahum surata alwaqi'a. Hamba tiwa hansiza idha waqa'at alwaqi'a. No. Tiwa hansiza idha waqa'at alwaqi'a. Ima sahaba wadaza. Idha waqa'at alwaqi'a. Hamba nam. Kala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yesu haba ngurambiuka. Hamba tishia mtume Muhammad. Hamba tishia mtume Muhammad sallama. Kala hamba ukana. Man yakaraa haa kula layla. Haina mrudi ngoso ma idha wakati. Haina usiku. Womasihu. Beshu angabu anazona mba beshu andobu mtana. Shenje womasihu. Yadithamba kula layla haina masihu. Ewa masihu sanga, apartiribo maharibi ata walfajiri. Rangubo maharibi kale juwa lilawa ata jiska alfajiri. Jiska katra dimata onrojoko wadheni. Umuhimu hunde wakati usome raha ya subuhi ya jaji. Hamba tishi ya mtume hamba maniakra. Haina usomo ya surayinu. Haina masihu. Haina usiku. Lam tusibhu faqa. Yeka fufukara. Yeka fufukara. Yeka lala nanzaya ukakachuhu nda mariziki. Mguye humbula mariziki ya tuka na yo. Iyo ndi ekonomi na hanti zowana. Iza wakanti mtume hamba iyo. Iyo uto wa mru harimu ufukara. Iyo uto wa mru harimu usikini na tabu za masakri ya tabu. Iyo uto bloke. La ilaha illa Allah. Iyo uto wa tabu. Ya ujana mariziki. Ya mariziki ya hindini bu Abdullah bin Masud. Mariziki je. Mariziki. Si mapesa basi. Ngamjo ujamnike mapesa. Nini kuwa na warumia ya hise. Shabanu mariziki. Si mapesa bai. Mapesa yoparmia ya mariziki. Shabanu mariziki mema. Do unono monti. De sante ya mungu. Kabati mariziki mema hama unono. Omru kamnono yo mariziki mema. Wanunga mwono wadungo fikiru kamguna ribe mariziki. Wadungo fikiru kaya umapesa basi. No, umapesa bae. Mariziki ni mali yo parmi yo vamojana mariziki. Be mariziki yo kali malantongo nyengi. Ye sante ya hao ya umariziki. Wakabano humru kamnono nga nzumunga unike mariziki ya unono. Ile wano. Wawulumu mwade wanzo uwone ya umariziki. Ya umariziki. Utujifikiru kabano wami mwade. Basi wano unono ya umariziki. Ngonike mariziki ya unono. Ya wamba mariziki. Risk. Ya risk fumbulu waho. Yani yodia nipa hindu. Ya umariziki. O unono waho. Ya umariziki.
Hohunra wana uzaye ya umariziki. Ukamguna ribe mariziki ya wana. Ukodeshia. Mguna hubema mariziki ya wana. Kanzia ya mpaka mapesa. Mguna hube mariziki ya wana. Wanuhoza wana ya umariziki. Mguna hube mariziki ya mrumme. Hohunra mrumme ya umariziki. Mguna hube mrumshe wa kheri ya umariziki. Hohunra mrumshe wa kheri ya umariziki. Hohunra hazi. Ya umariziki. Mguna ubulie mariziki mema uhunre hazi. Ya umariziki. Ye hazi yaha kumshahara wahao. Ili umshahara ule ukene baraka. Mguna ubulie mariziki. Ya umshahara ukene baraka. Ya umariziki. Mguna ulejufanya haze mapesa utia hunre maana. Hauka uhunre mapesa sha. Ya mariziki. Kajanja baraka. Nganzo uhunre mariziki. Mapesa na kene baraka. Nguanzo uhunre permi. Ya umariziki. Nguanzo uhunre. Hengina nrungu wanza wo. Ya umariziki. Unono maesh mapesa ya umariziki tujuru mapesa hazi ya umariziki unono umariziki ya mrumalekele ya umariziki owe mwana ya rentu ujufumo ya kemwema ya umariziki mwana mwema wakheri mra mungu ya umariziki ya pia mrumshe wakheri uro mungu ya umariziki mzadze ujo wanza ya usta ya umariziki mbaba wa roho njema ujo wanza ya umariziki ya pia umariziki hizo yeso habangu umbi ukana ya Uthmani gamjo ujo mnike mapesa niniko wana Badinga buwenji wa hantizo wana hawa mapesa nungo mamaskini. Wana warenge mapesa wa yamenye wa ya tambaza nguwa yenshu harumwa sufransi. Na buwa baba hawa wafanyezo fanya. Wafanya hazo wa hantize mapesa. Nga walone mapesa yao. Walowa wade watuwa na raha ni mapesa yao. Hauka kwa jahunde mariziki ya huu nono. Kwa tula mbenru njema. Kwa tula mbahinru njema. Nga wawade zirewe kwa tula. Nga wawalona zehazi wa hundra mapesa Shakwa tuya hundra mana Uka kwa tina ya uno ya imariziki Jau na jau na jau Vanungo tuju ni kei mapesa ubo Uthmani ibn Affani Shua na wende wa yangamize Basi wa yenshi haru matabu na uwade Vanungo mrishiliana le dako ya umariziki tena Unwale ntumfurano nrendeje pia uda Wano wa ishiliana Yopi ya umariziki Ayuso Uthmani Utinike mali yao Bo wana tiwa nika garanti Imana wota tiwa usuia Tisati wa somesa idha wakanti. Tisati wa somesa idha wakanti. Ngwaiju wawo uonsi pia. Tiwambi ya haina usiku, haina mdu ya dosoma idha wakanti. Ya wetu juhanza, uende ya jimenye lima raziki ya. Tati wanika ya ekonomi ya hao, wasome idha wakanti. Ngejo wabulie maraziki, wabulewa unono. Ilekezo wana, wahunra wana waheri, na wanra ume waheri, na wanra washe waheri. Idha wakanti sati wahantiza, inunde ekonomi na wahantiza. Vahua wana wa Abdullah bin Masudi, fundi meza meza minuti sanga zendo sati muya kezi minuti, sheleba namba kutuanza udepansi. Sati fanya diminuti, rangu nambanga minaseti, tifanya diminuti. Na balati namba mwanzo nifanya disi akenzi basi, mtuanza ndepansi iwasilo jumawu. Veza, subhanallah ilazim. Subhanallah owana wa dobi owana wa Abdullah bin Masud wajuha wambia Uthmanuka hamba shahuja na nia njema urisaidie shamba batu harongowa na hizo ndizo watu rarenga hizo mbaba haturijibiwa ngasemakini ngasitrankili ya idha wakantinu ngejuri balia irihifadhi rinike mariziki mungu jurubuleza kheri kartuta hema pesa yao besha hujana roho njema shaa mbabatu izo ya hambandi izo rikubali relewa kasi normali hoda honi hunu utikane haja utijankete ngarjogu yeshin roho anza heroba lalamina idha wakantinu ngasi ni yoda honu subhanallah bafu nga mambo nbimi rodabas ya vili njia ya vili shaleze minitubaga zisawu ya vili ya idha wakanti rahane jambe ya vili ha? Rahane jambe ya vili Kweli wanuanru wakana imane masohaba. Nanu wana hao. Ha? Nanu wanuwa shaha wakana imane. Awe nizu mrumisha mdala bini masodi hakubali. Ah, mashallah. Owa na hewa kubali, alhamdulillah. Zebo. Ah, bofu. Eka yondava. Yeza marilo nizo zino. Mrungufu. Hahansi ulezi uo wana. Hari prezida haja. Au ministri. Au direkter. Ya bale 100,000 euro na 200,000 euro na 1 million euro ya jehoda hona jenguo ni mrumme bo mbaba fula mashallah mrumme mabo mjomba fula mashallah bo ufawa ulono wana wana mrumshe woi na chao na chao hafunche ni unike 200,000 euro yinu hawiye 1 million euro yinu unike mrumshe ya yeshe yo wana adisao waje walekeze maisha wahimba nyumba walekeza bwemba duka wafanye mbabi ashara wasilale
alafu mrumme yambiye prezida au ministri au depita au direkteri uka awotsi wahansi za idha wakanti wajudo suma idha wakanti alafu mrumme ambe watu wahansi za idha wakanti alafu mrumme hari ya kubali ya za mazinu daino wana wakubali ambe abu iso kweli wawa mashallah mashallah hari hansi za idha wakanti ale mrumisha jambia hajambia mrumi wakati na fe mwenza shonga linudaba yitha wakanti uo kutoka wafanya hoda wani unubo tabu lele daba mwishe le daba la mati le daba mwishe le daba wanuwe mariziki ya jabu hanwa juu huya rejeza tabu mru ya duero wa mariziki wo hanwa juu chao. Sabwe mariziki wo ya jabu hanwa juu ya so ya lecheza. Sabu le kawukabu. Vanuhure mwazinru. Kwa tiongo chwe mru mshatu anisa. Weyare mwazinru. Vanukweli kutimwema. Vanukweli hulate kaseti. Vanukweli njaka ujoka wanuli ndaba. Lindele daba. Na mwishie le daba. Wanae wajomba mbaba wa ikati mwema wakati wana wajomba ya ula mruka nono utimushile mbaba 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 hali solate kaseti harini kemna reali riba ungo juwa totone zehabu hani mzae mrumushe no wana wajomba ungaye mrumu mlango juu wajomba mzikaro mto yurede no utimushile mbaba mbaba hasa haba wala yeshe ito wala shaitwa wala hamba nono habari hamnikani za wakati kutawa za wakati bayoga sinio ranzihale si usoma za wakati yuri somu hata nangone maeshe yuri somu hata kwa tatuwe lewe hadisa imani rongu mkuu wallahi lazima imani ya kamjo nisame sebra se pavreka izo kweli mko jotape wala harimwa yeshe emu unambio kabo fuhakika ilo haja milokali nuda baswafi no kari ya nikuwe mapesa ya isho wana ya duamba hari nono hari za wakant kutawa tija wana wajada miloka mbaba hala teka teti haizo watukufu woso haba mtukufu ya kahelewa wana hai wakahelewa emana ya idha wakant الواقع او تانتي ميزي زمنوتي سازيسا إذن تجوهن ده هول إذا وقعت الواقع هاريمو إذا وقعت الواقع إكاو يوهونيكا مرزيك ينون ده سورة إكاو ساتيرو غارمازي خبر زمد الله بن مسعود ابا سانغا موتيو غارمازي اقوال الائمه والعلماء نغوتو غارمي ميرونغو يا هو نازيوني كاو واونو اي بركه يا اذا وقعت الواقع ويصوم الي واتسه مرزيكي على فميز مغو هو بوليا يا لمرزيكي وكوري جوليزا زكاليت زاه مرزيكي وزغوندو ونازيوني يا وكان اذا وقعت الواقع يوبوليا مرو هاوندو مرومه وخيري حركه يوجانا مرزيكي يا وانرومه وبركه وداون سبحان الله اذا وكانت كانك سمو هدا هوني حكو يوجنا وانراوم مرامغو سي وانراوم بس وانراوم مرامغو وايماني وكرواجي وانراوم كاونغو جوهان زيدين يا منيز مغو جوهي جويدين يا منيز سبحان الله يوجنا وانراوم وخير جسد ما لا وستروا وانا هدا هون اذا وكانت اذا وكانت وهونرو تسنا وكان يوجنا وانا مرامغو اذا وكانت كانك سمو هدا هوني يوجيلو وانا هدا هوني وكا وانا مرامغو سبحان الله نقول مزي بركه يعني يولكزو وانا يكو وانا ngo mavura bange wanango anomvinyo yulekeza owana اذا وكانت kange somo dahoni yulekeza owana wake wana maramu اذا وكانت kange somo dahoni wahundukana yulekeza mrumme utsura mungu iliare mungu yulekeza mrumshe utsura mungu iliare mungu ikimrumme ngudo soma اذا وكانت ko dahoni mrumme basem rumshake yuka mramu mrumshage yeula ndisolekelea idha wakati yojue roli ya ushinda ilekeze wala mrumshoda honi ya kimrumshe mramungu mwanza dini ikimwa namshende wisomo idha wakati ngio na force ya ushinda ilekeze wala mrumahe ya kimrumme mramungu wa heshima na kumrespect ya hudum respect ya mheshimu ya juwe ukawaidi mruma hangu ya mrongo ze namna lazimu ya mrongo ze naye atimpweshewe ya atimfagile namna lazimu ya atimfanye namna tso lazimu hawa ya juwe kawaidi mrumshaka ya mrongo ze namna lazimu shaya atimdeye hamredi tindu la ya juwe respect mbona mbo respect
Haizo wahundu tena uka idha waka antiluakia ekange somuawo. Dahoni, yani wahundu kana wakahi soma, wanru wakana mazetwani, na wanru wakawafanyulwa masahiri, wadotu nda wahundu wala wanru wajihundu waniso rabiha, wanazioni wakawufanya, inomba testi, wakawusoma, ili waone harinuwe mariziki heze kaliteza idha wakanti wakufanya mbendo ambo pratiki. Wahundu kana idha wakanti kange somwa wahaku hodahoni, yutowe masahiri ya lodahoni. Wahundu kana yutowa ze mazetwa ni ya lodahoni. Yani wahundu wakahisoma, wakahisoma, wahundu kaharimuwe semeni, dwe semeni, wala wanru hodahoni hula wajihumu watungora viha wasa waswani madiare, wangu watungora viha wasa waswani.